Mbunge wa MGN Bwana Alexander Kosgei amependekeza kuwa rais na naibu rais wapaswa kuongeza ajenda moja kati ya nguzo zao nne kuu ili ziwe tano ambazo zinamfaidi Mkenya wa kawaida. As much as we appreciate the vision of Your Excellency the President and Your Excellency the Deputy President with the Big Four, I would like to ask and request humbly that as we talk about this Big Four agenda, let us also try and make it a fifth, let's try and add a fifth one. Mbunge huyu amependekeza nguzo ya tano iwe ili ya kupunguza mikopo ili nchi hii iweze kujikomboa kutoka kwa mzigo wa madeni yanayopelekea kuongezeka kwa ushuru na kulazimu maisha ya Mkenya kuwa ghali mno. Let's have a big five, and the fifth one should be reducing the debt that we have as a country. Tujaribu kupunguza mambo ya deni kwa Kenya hii. Wacha big four iwe big five tafadhali. Vile unajua mheshimiwa Deputy President, I am trying, there is a bill that we have in Parliament. We are trying to see how we can cap the debt. I will be looking for you. I'm hoping I can get your support so that we can, as a country, see what we can do to keep and manage the debt. Because a lot of the problem that we have is down to the issue of the debt. And if we can work together to limit and reduce the debt and live within our means, mambo itaendelea vizuri na itakuwa sawa sawa. Kosgei vile vile amewarai magavana kutumia fedha kwa uangalifu ili kuepuka hasara inayopelekea wao kukopa hela nyingi zaidi na mwisho wa siku mzigo kurudi kwa mwananchi wa kawaida. So ile kitu natika sasa is we try to reduce our debt, we try as hard as possible to cut spending, na naomba hata county government ambayo kwa hapa even mheshimiwa, I can see many governors who are here. We can all work together by also limiting the spending in different counties. If every governor could see how they could cut their budgets, and we could see how we could limit our expenditure, live within our means, and then support the private sector, ndo tutaweza kusonga mbele vizuri. So kwa hayo machache, hiyo ni ombi langu. Nikiripotia NCTV, jina langu ni Degnant Abuga.